Habari, langu jina ni Filipo Mrutu. Leo nimependa kuzungumzia taasisi mbili. Ya kwanza ni Mrutu Agro Solutions. Mimi ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni hii ambayo tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo kutoa ushauri wa kitaalamu, lakini pia kufanya biashara mbalimbali za kilimo na mifugo na kusaidia wadau kulima na kufuga kibiashara. Kwa hiyo wale ambao wanawekeza kwenye kilimo cha mazao, tunawapa huduma za kupata miche bora, pembejeo, kuwafungia mifumo ya umwagiliaji, kuwajengea vitalu nyumba na kuwapa huduma mbalimbali. Na wale ambao wanafanya mifugo, tunawajengea mabanda ya mifugo, tunasupply mbegu za mifugo, tunapandia majani ya malisho na kadhalika. Wale ambao wanafanya kwenye ufugaji wa samaki na ukuzaji viumbe maji, uchumi wa bluu, tunawajengea mabwawa ya samaki, tunawasupply mbegu za samaki hasa sato na kambale, chakula, ushauri na kadhalika. Lakini pia kampuni yetu ya Mrutu Agro Solutions imeanzisha huduma bunifu mbili. Huduma ya kwanza ni Smart Agripreneurship Innovation Center ambayo imelenga nguzo kubwa 4. Nguzo ya kwanza ni ujasiriamali. Ili kupunguza changamoto ya ukosefu wa ajira, tunatengeneza vijana wajasiri kilimo na watu wanaojiandaa kustaafu waweze kwenye kilimo ili kutengeneza ajira kwa wengi. Tunafanya mentorship, coaching na training. Lakini nguzo ya pili ni swala zima la mazingira. Kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi, wakulima wamekuwa na changamoto. Kwa hiyo tunahamasisha kilimo ambacho kinakabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ili waweze kuvuna bila tatizo. Tumekuja na teknolojia kama hybrid solar dryers ambazo zinatumia sola na gesi, lakini pia tunahamasisha climate smart agriculture. Lakini nguzo ya tatu ni teknolojia na ubunifu, ili kuhakikisha kwamba tunahamasisha wanaofanya kilimo waweze kuwa na tija na ubunifu, kuongeza uzalishaji. Kwa hiyo tumekuja na huduma bunifu kuhakikisha kwamba tunahamasisha climate smart agriculture na mifumo ya umwagiliaji ambayo inatumia maji kidogo kutunza mazingira na kadhalika. Lakini nguzo ya 4 ni huduma jumuishi za kifedha, kuhakikisha kwamba watu wanaweza wakapata mitaji, lakini pia kwenye eneo la masoko na kuongeza thamani ya mazao. Hizo ndio nguzo za Smart Agripreneurship Innovation Center. Lakini huduma ya bunifu ya pili ni AgriSave. AgriSave ni jukwaa la kidijitali ambalo linasaidia zaidi ya 90% ya wakulima tunaohudumia ambao ni wakulima wadogo. Wengi wao hawana uwezo wa kulipia pembejeo ule msimu ukifika, lakini kuna fedha wanazipata. Kwa hiyo wanaweza wakadunduliza kidogo kidogo kupitia mfumo wa lipa sasa nunua baadaye au save now and buy later model. Hii imesaidia sana pia kupunguza 40% ya upotevu wa mazao ambao unatokana na kutolima, kuvuna kwa wakati na kunakuwa na upotevu wa mazao. Na tunawakaribisha sana Mrutu Agro Solutions. Sio tu kwamba inasaidia watu kupata faida, lakini pia tunajikita katika kushirikiana na wadau mbalimbali na kuhakikisha kwamba tunachangia kwenye dira ya maendeleo 2050 ya Tanzania, lakini pia Vision 2063 the Africa we want, pamoja na dira ya maendeleo endelevu kwa maana ya UN Sustainable Development Goals. Na juzi tu tumepata tuzo 4 ambayo ni tuzo ya ujumla kwenye masuala ya SME kwa Tanzania, lakini pia tuzo ambayo imetambulika katika kuondoa umaskini na kuondoa njaa. Lakini pia tumefanya jitihada za kuhakikisha tunashirikiana na vijana wengine. Mimi pia ni mwakilishi wa vijana kwenye Baraza la Kilimo la Taifa, Agricultural Council of Tanzania. Lakini tuliona hakuna mwavuli unaowaunganisha vijana wajasiri kilimo nchi nzima. Kwa hiyo baada ya kufanya lile kongamano la kitaifa National Youth Agripreneurs Business Summit 2026, tulifanikiwa kulaunch taasisi ya vijana ya kitaifa Young Agripreneurs Network ambayo sasa hivi iko live, na tunawakaribisha wadau waweze kujiunga na kusapoti
ili kutunza mazingira. Sisi kama Mrutu Agro Solutions tumefikia zaidi ya wakulima 50,000 nchi nzima, lakini pia tunafanya uzalishaji wa miche zaidi ya 50,000 kila mwaka, na lengo letu ni kufikia zaidi ya mamilioni ya wakulima. Ikifika 2030, thamani ya biashara ya kilimo na chakula itafikia takriban dola za Kimarekani trilioni 1. Kwa hiyo tunahamasisha ili watu waingie kwenye kilimo na waweze kunufaika na hizi huduma, iwe ni hub kama kituo cha kuhakikisha kwamba kunakuwa na transformation ya kilimo. Mrutu Agro Solutions, suluhisho makini kwa kilimo na ufugaji. Karibu sana. Naitwa Ikunda Teri, mimi ni mwenyekiti wa jukwaa la wadau wa kilimo vijana Tanzania, linaitwa YAN, yani Young Agripreneurs Network. Na niseme tu kwamba jukwaa letu linaleta pamoja vijana wanajihusisha na shughuli ya kilimo kama wajasiriamali kwenye sekta ya uvuvi, kwenye mifugo, kwenye kilimo cha mazao ya kawaida. Na nitoe wito vijana kuweza kuja kushiriki kwenye maonyesho ya 88 mwaka huu. Na hapa Morogoro tupo kwenye banda la manispaa ya halmashauri ya Morogoro, lakini pia tuna vijana wengine wenzetu ambao wako maeneo mengine mbalimbali ya maonyesho. Kwa hiyo niwakaribishe vijana kuweza kuja kujifunza, waweze kutambua soko, waweze kuongeza tija, waweze kunufaika na shughuli mbalimbali za kilimo. Nafikiri huo ni wito wangu kwa vijana wa hapa Morogoro na hata pia nchi nzima ya Tanzania. Mwamko wenyewe wa vijana sasa kwenye kilimo kwa kweli bado mwamko wa vijana kwenye kilimo bado uko chini, lakini wapo baadhi ya vijana ambao wanajitoa, wanajituma na wanapambana. Kwa hiyo kwa wale vijana ambao tayari wameshaanza, niwatie moyo kwamba waendelee kushiriki. Wale ambao bado ni waalike na wenyewe wajifunze shughuli mbalimbali za kilimo, waweze kushiriki, kwa sababu kilimo ndo uti wa mgongo wa nchi yetu, uti wa mgongo wa uchumi duniani kote. Kwa hiyo mimi niwaalike sana vijana kuweza kushiriki kwenye fursa mbalimbali za kilimo. Kilimo kinalipa. Nafurahi kushiriki mwaka huu 2026 kwenye maonyesho ya 88 kanda ya Mashariki hapa Morogoro, ambapo dira au kauli mbiu ya mwaka huu kwenye maonyesho inasema tambua soko, ongeza tija, kutekeleza dira 2050. Maonyesho ya mwaka huu tumejipanga kimkakati na tunahakikisha kwamba wakulima, wafugaji na wajasiriamali tunaweza tukawaunganisha na mtandao wetu wa masoko kupitia Mrutu Agro Solutions, wakapata masoko ya ndani na nje ya nchi. Vile vile tumejipanga kwenye maeneo yote wanaofanya kilimo kuhakikisha kwamba tunawapimia udongo, tunawapa miche mbalimbali kama inavyoonekana, ambayo hii wanaweza wakapata matokeo ndani ya muda mfupi, lakini pia mbegu mbalimbali, mashine mbalimbali, trekta na mitambo mbalimbali ambayo ipo na tunaweza tukawapatia wakaweza kulima kwa tija. Vile vile huduma mbalimbali za kuwafungia mifumo ya umwagiliaji, kuwajengea vitalu nyumba kama greenhouse, solar dryer, lakini vile vile kuwapa mafunzo na kuwaunganisha kwenye fursa za masoko. Hilo inakuwa ni jambo mojawapo. Lakini wale wanaofanya ufugaji tunawapandia majani ya malisho kuhakikisha kwamba wanaweza wakahudumia mifugo yao, na tunawajengea mabanda ya mifugo, tunawasupply mbegu za mifugo na tunawaunganisha na kuhakikisha kwamba wanaweza wakafanya kilimo kwa tija, kwamba waweze kufuga na kulima kibiashara katika eneo dogo wakitumia gharama ndogo, lakini wakipata faida kubwa. Kama wakulima wengi wamekuwa wakilima bila tija, kama kwenye eka moja badala ya kupata kwenye eka moja kupata gunia 2, anaweza akalima akapata gunia 20 mpaka gunia 40. Kama anafuga ng'ombe, akifuga ng'ombe wenye tija hatapata lita 2 za maziwa, anaweza akapata lita 25 mpaka 40 kwa ng'ombe mmoja kwa siku moja. Lakini kama anafanya ufugaji wa kuku, hakutakuwa na magonjwa na anaweza akafuga kuku bila vifo, bila magonjwa. Lakini kama anafanya kilimo cha bustani, anaweza akalima akatumia eneo dogo, akalima kilimo
cha ngazi kwa maana ya vertical farming, lakini kwenye greenhouse akapata mazao bora na mengi kwenye eneo dogo. Kwa hiyo hiyo ndio tija tunayomaanisha, kwamba unatumia eneo dogo unapata mavuno bora na mengi. Lakini pia kwenye eneo la kilimo na ujasiriamali SACCOS, hii ni SACCOS ambayo imesajiliwa na tuko hapa Morogoro. Tunawakaribisha wakulima, wafugaji, wajasiriamali na wafanyabiashara ili waweze kujiunga, waweze kupata mitaji ya kuweza kuwekeza kwenye kilimo, na hivyo wataweza kuingia kuwekeza bila kutumia mikopo ya kausha damu au vibanda umiza. Lakini wakishajiunga, namna ya kujiunga, kiingilio ni $100,000, hisa moja ni $100,000, hisa za lazima ni 10 ambazo sawa na milioni 1, lakini akiba kila mwezi ni $30,000, lakini ukija kwenye amana inaanzia $200,000 na kuendelea. Kwa hiyo karibuni sana Mrutu Agro Solutions, lakini karibuni sana pia wale wanaofanya ufugaji wa samaki. Tunawajengea mabwawa ya samaki, tunawasupply mbegu za samaki hasa sato na kambale, na tunawajengea mabwawa ya samaki na kila kitu. Lakini pia tunaandika maandiko ya miradi, mipango ya biashara kwa wale wawekezaji wakubwa ambao wanataka wapate mikopo. Tunaunganisha na taasisi za kifedha kwenye mabenki na taasisi zingine, lakini pia wale ambao wanataka wapate ufadhili, tunaandika miradi kwa maana ya maandiko ya kibunifu kama proposal, ili waweze kuwezeshwa kama ni taasisi. Lakini pia sisi tumekuja na huduma bunifu 2. Ya kwanza ni AgriSave. Hii ni mfumo wa kidijitali ambao tumeanzisha wa AgriSave, ambao wakulima sasa wanaweza wakapata pembejeo kwa kutumia mfumo wa kudunduliza. Kwa hiyo wakishajisajili wanaweza wakapata huduma hizi kwa gharama nafuu kama unavyoona hapa. Kwa hiyo wakishajisajili wanaweza wakachagua huduma zozote ambazo wanahitaji, wanachagua alafu wanaanza kudunduliza kidogo kidogo, kwa sababu asilimia kubwa wale wakulima tunaowahudumia ni wale wakulima wadogo ambao hawana uwezo wa kulipia huduma zote kwa wakati mmoja. Lakini kupitia AgriSave wanaweza wakapata huduma, lakini wanaweza wakapata ushauri wa kitaalamu, lakini wanaweza wakapata kujiwekea akiba. Lakini huduma bunifu nyingine ya mwisho ni Smart Agripreneurship Innovation Center. Hichi ni kituo bunifu ambacho kinazingatia nguzo kubwa 4. Nguzo ya kwanza ni ujasiriamali. Tunawajengea uwezo, tunatoa ushauri kwa watu waweze kujiajiri na kuajiri wengine, ili kutengeneza fursa za kuajiri wengi zaidi na kumuuza changamoto ya ukosefu wa ajira. Hawa ni vijana ambao wanaweza kujiajiri, lakini pia ambao wanajiandaa kustaafu. Tumekuwa tukitoa mafunzo ya namna hiyo. Lakini pia nguzo ya pili ni teknolojia na ubunifu. Ili kuongeza tija na ubunifu, tunahakikisha kwamba watu wanaweza wakawekeza na wakatumia teknolojia kuongeza tija na ubunifu, wanaofanya kilimo cha mazao, wanaofanya ufugaji, wanaofanya huduma zingine mbalimbali. Lakini huduma nyingine bunifu ya tatu ni mambo ya climate smart agriculture, yani tunatunza mazingira, kuhakikisha kwamba kile tunachokifanya kama ni kwenye kilimo cha mazao au ufugaji au uvuvi, bado tunaendelea kutunza mazingira ili watu waendelee kunufaika, dunia iendelee kubaki salama, lakini watu waendelee kupata tija. Lakini eneo la tatu la mwisho la 4 ni kwenye eneo la kuhakikisha kwamba huduma jumuishi za kifedha zinakuwepo, lakini pia kuongeza thamani pamoja na masoko. Kwa hiyo wakulima wakipata masoko, wakiongeza thamani ya mazao, tayari wanaweza wakafikia mafanikio yao. Kwa hiyo karibuni sana, tuendelee kushirikiana na kuwasiliana 0753 44 2903. Karibuni sana kwa kupata huduma bora zaidi, suluhisho makini kwa kilimo, biashara, ufugaji na ujasiriamali. Asante sana.